ajitume kabisa hii 2027 aweze kuingia kiti ya urais, sababu 2032 mimi na Ndindi Nyoro tunachukua ushindani wa niweze kumalizia niseme hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, you have demonstrated transformative leadership amongst our generations. You are crisscrossing this country, supporting your fellow young leaders, and this is impressive. You have demonstrated that tribes, mambo ya ukabila, lazima tumalize. Yeye unamuona kule Nyanza, unamuona huku Kambani, unamuona kule Nairobi, sasa pia mimi atakuja kwangu Kisisi. Kijana anaweza? Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeleta budget mzuri, ambayo ni very impressive, ya kubadilisha nchi hii. Lakini najua ndugu yetu Kuria Kimani anakungoja kule nyuma. Yeye pia anakuja na finance bill. Anakuja kutukata ushuru. Nyinyi wananchi mnaosema tena tuongeze ushuru nchi hii? Mnasema tuongeze ushuru? Ambia rais, wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia. Na vile wanaumia, apunguze ushuru kidogo, apunguze cost of higher education. Na pia kuna watu kwa serikali yake, mara nasikia wamevaa saa ya milioni mbili, jacket ya milioni tano. Hao ndio watu wanafanya hata hao wananchi hawataki maneno ya Kenya Kwanza. Lakini sababu yako wewe na wengine wachache ambao wameonyesha humility, ambao wanawakaribia watu, bado watu wako na soft spot, wanasema 2027 watafikiria. Lakini mimi 2027 akikuweka running mate, mimi nitamsupport.